Hello, this is a Light Forex Company. Karibu katika session nyingine ya leo. Na kabla tujaanza session ya leo, ni kuweza kukuomba kuweza kulike na kusubscribe katika channel yetu ya YouTube ili usiweze kupitwa na video mbalimbali au mafunzo mbalimbali juu ya elimu ya Forex. Na kama utakuwa umependa elimu hii au huduma hii, usisite kushare na wengine ambao wanahitaji huduma kama hii, ili nao waweze kunufaika kama unavyonufaika na elimu hii ya bure kwa kupitia channel yetu ya YouTube ya Elite Forex Company. So nashukuru kwa response mbalimbali ambazo nimekuwa nikipokea kutokana na session iliyopita. Mwitikio umekuwa mkubwa, watu wamekuwa kiuliza maswali mbalimbali. So moja ya swali ambalo nimekutana nalo sana, na nikaona ni vizuri kutengeneza session hii ili kuweza kusaidia wengi, kwa sababu watu tofauti tofauti wanakuja na kuniuliza kitu ambacho kinafanana, yani kitu ambacho ni hicho hicho. So nikaona sio vibaya kutengeneza session ambayo naamini kwamba watu wengi watanufaika, kwa sababu nitaweza kuelezea kitu ambacho watu wengi wamekuwa kiniuliza kwa mtu binafsi, na nimekuwa nikimjibu mtu binafsi. So nataka nitengeneze jibu ambalo litaweza kusaidia watu wengi, ili kwamba hata mwingine akiniuliza nitamwambia basi ipo kwenye session fulani, basi unaweza kuitazama. Na swali lenyewe ni hivi, watu wengi wananiuliza, unawezaje kujua kwamba soko limebadilisha mwelekeo? Sawa, kama lilikuwa linashuka, unawezaje kujua kwamba soko sasa limebadilisha mwelekeo na linaweza kupanda? Sawa, so viko vitu kama vitano ambavyo strategy yetu ya classical elite wave inaviangalia. Sawa, lakini inawezekana tu isiwe ni strategy hii, lakini inawezekana ndio vitu hivyo vya kuviangalia ili kuweza kujua kwamba soko limebadilisha uelekeo. Kitu cha kwanza ni lazima tujue, sawa, according to our strategy, kwamba sisi tuna follow big boys au big players. Sawa, sasa tunawezaje kujua kwamba big players wamebadilisha uelekeo wa soko? Sawa, so kitu cha kwanza, still tuna stick na strategy yetu, tunaangalia big boys wanaelekea wapi. Sawa, na kwa mfano ukiangalia hii chart ya New Zealand Canadian dollar, sawa, nahisi nilitolea signal hapa somewhere around here hapa. Sawa, so ilikuwa inashuka kama hivi unavyoiona. Sawa, na kitu ambacho kilikuwa kinaonyesha kwamba tunashuka kwa sababu kulikuwa na impasse kwenye kushuka na kulikuwepo na correction kwenye kupanda. Sawa, so price ilipofika hapa, sawa, ukianza kuangalia haya maeneo hapa, sawa, candlestick zake zilianza kuwa ndogo ndogo kukompea na huku soko lilikuwa linashuka straight. Naomba nipunguze haya mauchafu ambao nimechora mwenyewe. Sawa, so ukiangalia huku soko lilikuwa linashuka very straight, sawa, lakini lilipofika around here soko likaanza kutengeneza vicandlestick fulani vidogo vidogo. Sawa, na lilipofika hapa, yani puze na hichi, lilipofika exactly here soko likabadilisha uelekeo kwa kupandisha juu aggressive. Sawa, unaweza kuona hapa soko lilinyoka likapandisha. Sawa, hiyo ni moja hapo ya sign kwamba soko limebadilisha uelekeo. Kama lilipandisha hivi, sawa, alafu likarudi chini kidogo likatengeneza correction, hii correction hapa, hii hapa hii. Sawa, hii ingekuwa sign kwako kwamba soko limebadilisha uelekeo. Kwa nini nasema limebadilisha uelekeo? Kwa sababu big boys au big players wanaenda juu, alafu soko limeanza kukorekti kwa kushuka chini.
huku corrections zilikuwa zinaenda juu, big players walikuwa wanaenda chini. Hapa tunaona kwamba big players wameanza kuform candlestick kubwa kubwa au candlestick ndefu ndefu kupandisha juu, then candlestick ndogo ndogo kushuka chini. Kwa hiyo ni sign kwamba big players wamebadilisha uelekeo. Kwa hiyo tunasema kwamba big players wamebadilisha uelekeo. Big players wanaenda juu, retail traders wanaenda chini. Kwa sababu always retail trader wanaenda against na big boys. Sawa? So ungeona hii sign hapa kwamba soko limeshuka mpaka hapa aggressive, then likapandisha aggressive, then likarudi kucorrect kwa candlestick ndogo ndogo. It was, yani hii ni clear sign kwamba soko limebadilisha uelekeo. So kama una uwezo wa kuchomoka, chomoka mapema. Lakini kwa other side ingekuwa clear signal kwamba soko linapandisha. So ungeweza kuweka oda yako ya kubai hapa kwenye hii correction, after end of this correction. Kwa sababu after end of this correction big boys wakarudi sokoni au big players wakarudi sokoni na kutengeneza candlestick ndefu ndefu. Sawa? Then waka correct tena. Anaelewa? So kama ulichelewa kutoka hapa ulivyoona hii candlestick kubwa hivi ilikuwa ni sign ya kwako kuchomoka. Then waka correct tena. Wakapandisha. Hapa walipo wana correct tena. Wameanza kufanyaje? Kupandisha. So this inaweza ikawa ni very clear sign kwamba soko limebadilisha uelekeo. Hiyo ni jambo la kwanza la kuliangalia kwamba impasse ziko wapi na correction ziko wapi. Kama hapo unavyoweza kuona, impasse zinaenda juu, correction zinashuka chini. So that is a sign kwamba big players au soko limebadilisha uelekeo. Lakini kitu kingine cha kuangalia kuweza kujua kwamba soko limebadilisha uelekeo ni price action. Tunasema kwamba price action ni mzizi, ndo mama wa forex. Sasa huwezi ukaignore any by any strategy unayotumia. Price action itabaki kuwepo pale pale. Sawa? Na ninaweza kusema kwamba itabaki milele. Sawa? Kitu kingine cha kukiangalia ili kujua kwamba soko limebadilisha uelekeo ni price action reversal patterns. Sawa? Na moja ya reversal patterns ambazo zinatumika sana ni inverse head and shoulder, double bottom. Sawa? Au triple bottoms. Sawa? Au triple top, head and shoulder, double bottom, double top au triple top. Sawa? Hizo ni pattern ambazo ni very important kuweza kukusaidia kujua kwamba soko limebadilisha uelekeo. Kwa sababu gani? Kwa mfano hapo ukiangalia vizuri, kuna inverse head and shoulder, kuna hii head hapa. Sawa? Kuna hii shoulder hapa. Sawa? So lazima zilingane exactly. Lakini zinavyokuwa zina form, tunaweza kujua kwamba hii ni head and shoulder. Sawa? Kwa hii nayo ingeweza kuwa sign kwamba soko limefanyaje? Limebadilisha uelekeo. Kwa unatakiwa take action. Kama ulikuwa kwenye order ya kusell, inabidi uclose order yako kwa sababu soko limekuwa limebadilisha uelekeo. Sawa? Lakini sometimes unaweza kukutana na double bottom. Au unaweza kukutana na double top. So zile price action reversal pattern is very important. Na kama hujazisoma, nenda kazisome tena. Na hizi kwenye channel yetu nilishie kuzielezea huko nyuma. So try kwenda kureverse. Sawa? Ili kuweza kuona kwamba zile reversal pattern is very important kwa sababu zinatokea. Kwa mfano kama hapa imetokea, hii ni head, shoulder and shoulder. So this is a very clear sign kwamba soko linabadilisha uelekeo. Sawa? So kitu kingine, hicho ni kitu cha pili ambacho nimekielezea. Kitu kingine ambacho kinaweza kutusaidia kujua kwamba soko limebadilisha uelekeo ni kinafanana sana na kile ambacho nimekielezea mwanzoni cha kuangalia momentum. Sawa? Unaangalia momentum kwamba candlestick zinavyokuwa formed. Kitu pekee ambacho mtu unaweza kuwa trader mzuri ni kufanya hizi chart kuwa your friend. Yani inabidi uzizoee chart kiasi kwamba ukiziona tunajua kwamba chart inafanya nini. Yani kama ambavyo mwenyewe unaweza kujijua kwamba
mbona unaona kama kichwa kinaniuma hapa, kuna dalili ya kwamba kuna kitu hakiko sawa, na chat nazo inabidi uzifanye ziwe hivyo hivyo sawa, yani uzifanye kama girlfriend wako. Ukimwona girlfriend amenunu, unajua kabisa kuna kitu hapa inawezekana kimetokea au nimezingua. So ukiangalia hapa momentum sawa, huku kwenye kushuka, tukiangalia hapa momentum ilianza kupungua, na moja ya dalili kubwa kwamba soko linabadilisha uelekeo, linapokaribia kubadilisha uelekeo, candlestick zinakuwaga ndogo ndogo, momentum inapungua, candlestick vinakuwa vidogo vidogo, ambavyo in logic tunasema kwamba big players wanaanza kuchukua their capital to the market, yani wanaanza kutoa mitaji yao kwenye soko taratibu taratibu, au wanaanza kupunguza order ambazo waliziweka sokoni za kuelekea uelekeo fulani. Kwa mfano hapa big players wanaanza kuchukua order zao walizoweka za kusell. Sawa, kama waliweka lot size ya 100, sawa, labda wamefunga lot size ya 20, lot size ya 30, lot size ya 10, lot size ya 15, sawa. Kwa wanavyoendelea kupunguza, ndivyo ambavyo candlestick, yani ile nguvu ya kwenda chini inazidi kupungua, inazidi kupungua, sawa. Then mpaka wanafika hapa, ina maana kabisa wameshaondoka, so kuona na wamesha clear order zao zote, so soko linabaki kuendelea kupanda. Ina maana ninapobadilisha directions, ni momentum imepungua. Kama momentum ya big players imepungua, ina maana wanahamishia on another side. Sawa, so ndio maana unaona zinatokea tena momentum upande wa pili wa kupanda, pap pap pap. So this is a very clear sign kwamba soko limebadilisha uelekeo. Sawa, so kitu kingine cha kuweza kuona kwamba soko limebadilisha uelekeo, tunasema kwamba tunaangalia trend line. Sawa, trend line na trending of the market. Sawa, ukichora trend line hapa ambayo ulikuwa unaendelea kushuka nayo, sawa, tuka nitumie trend line hapa. Sawa, let's imagine kwamba tulikuwa tuna hold na trending hii hapa, kama tulikuwa tunaangalia soko linashuka kwa hivi. Sawa, so mpaka hapa it's a clear sign kwamba soko limebadilisha uelekeo. Kwa sababu gani? Trend imevunjwa, kwamba soko lilikuwa lina trend kushuka, sawa, then lika trend vizuri, lakini mpaka hapa likavunjwa au lilianza kuvunjiwa hapa. Sawa, so kama trend line imevunjwa, na maana that means soko limebadilisha uelekeo. Sawa, kwa sababu one among the very strong tools ambayo inatumika kwenye price action na kwenye strategy zote ni trend line. Sawa, sasa mpaka hapo tunaweza kuona kwamba trend line imevunjwa, sawa, and it's very clear kwamba soko limebadilisha uelekeo. Lakini sio tu kuvunjwa, kwenye new direction ambayo imekuwa formed, sawa, yani soko kwamba kuonyesha kwamba limebadilisha uelekeo wake, sawa, kule ambapo limeanza kuelekea, napo kumeanza kuform nini, trending. Sawa, kwamba limetoka hapa lika correct likapandisha, lika correct likapandisha, lika correct, na hapa lipo linaelekea kama linapandisha tena. Sawa, so trend line itavunjwa na soko litaanza kutrending on another side. Kama hapa unaweza kuona kwamba soko limeanza kutrend on another side, ambayo soko limeweza kubadilishia uelekeo. So hicho ni kitu nacho cha kufanyaje, cha kuangalia. Kitu cha nne ambacho ni minor lakini kinaweza kaa kinakusaidia, ni mara nyingi price inapofika kwenye zone, ndipo ambapo mara nyingi inakuwa inabadilishia uelekeo. Sawa, so you better be very careful unapoona soko linafika on zone. Sawa, on zone. Kwa mfano ukiangalia vizuri hapa, hii inaweza ikawa ilikupo ni zone ya huko nyuma ambayo iliwahi kutokea. Sawa, so price inapokuwa inarudi tena hapa,
mfano hapa. Mona. Hii shughuli ilianzia hapa. Kukupo na zone na ilipofika tena hapa kwenye zone soko lilipata ugumu ule ule. This is very minor but inaweza kukusaidia kwamba sometimes jaribu kurifaa na nyuma ili kuweza kuona kama kukupo kuna zone au vitu kama hivyo, kwa sababu price inapofikaga kwenye zone ina tabia mara nyingi ya kufanya reversal au sometimes inaweza ikavunjwa au inaweza ikavunjwa lakini ikashindwa kuendelea na ikarudi ilipotoka. Na kitu cha mwisho cha kukiangalia tunaweza tukasema ni strategy yako sasa. Sawa? Kwa mfano wale watu ambao wanatumia Elliott Wave. Sawa? Tunasema kwamba pattern inapokuwa inaisha ni lazima ifanye correction. Sawa? Sasa kwa mfano hapa tunaweza tukasema hivi. Soko limebadilisha uelekeo. Soko limebadilisha uelekeo baada ya kuwa imeikamilisha hii zigzag hapa. Namba nionyeshe hii hapa. Naipima sasa kwa fibo. Kafika mpaka hapa. Ikaenda mpaka hapa. Sawa. Ikaenda mpaka hapa. So this part ina maana kwamba ilikuwa inaishia somewhere here. Nionyeshe kwa sababu moja siko hapa. Ina maana this side ilikuwa ndo hii pattern ya zigzag ilikuwa inaishia hii. Nimejaribu kuipima hii zigzag hii hapa. Wale ambao tunatumia Elliott Wave. Sawa? Yaani ukitaka uienjoy hii strategy ya classical Elliott Wave, lazima unajua Elliott Wave pia. Na uzuri ni kwamba Elliott Wave nimeifundisha pia humu kwa urahisi, yani kwa kusimplify sana. Sawa? So ni wewe mwenyewe. Ukiangalia hii pattern inapokuwa kuna zigzag. Zigzag imekamilika. Baada ya zigzag kukamilika, obvious tuna expect nini? Reversal. Kwa ina maana kama mtu alikuwa ana trade zigzag kuanzia hapa. Kuanzia ukujulisha iona ukaona imecorrect. Ukawa unashika nayo, unajua kabisa obvious natakiwa nichukulie profit yangu somewhere ya maeneo haya hapa. Kwa hiyo ulipofika hapo kaona momentum imepungua, ukaona invested and shoulder, ukaona new trend inaanza kuwa formed, is clear kwamba soko limebadilisha nini? Uelekeo. So it's you kuanza kufanyaje? Kutrade. Na uzuri ni kwamba ukiangalia hata hiyo new trend ambayo imekuwa formed hapo, it's very clear kwamba new trend imekuwa formed. Sawa. It's very clear kwamba new trend imekuwa formed. Sorry. Sawa, it's very clear kwamba kuna new trend ambayo imekuwa formed. Sawa. Kwa mfano kama wale watu wa Elliott Wave unaweza kusema hivi. Niweke hapa Elliott Wave kidogo tuweze kuona kwamba nini kilichokuwa kinatokea. Ukiangalia Elliott Wave moja, mbili, tatu, nne, tano. Sawa. So hapa ilipofika tuna expect correction, deep correction. Inaweza kaa ndio hicho ambacho kinaendelea. Sawa? Lakini stills bado haijatupa signs kwamba inageuka, inaelekea chini. Sawa? Kwa hiyo hivyo vitu ndivyo ambavyo vinakuguide. Hivyo ambavyo nimeviongelea mwishoni ni advance kama unatumia Elliott Wave.
kama hautumii sio lazima, lakini vile ambavyo nimevelezea mwanzoni ndivyo vitu ambavyo ni basic ambavyo hata mtu ambaye ameanza ku trade forex kuanzia leo anaweza akaanza akaviangalia na vikamsaidia, na virudia kwa haraka haraka kwa kuvisoma. Moja, ni lazima uangalie impasse na corrections, kwamba je, impasse sasa hivi inaelekea wapi na corrections inaelekea wapi. Sawa? Pili, ni lazima uangalie momentum, kwamba soko limeshapunguza momentum na limeanza kuform momentum on another side. Kitu kingine, lazima uangalie price action reversal pattern, kama head and shoulder, inverse head and shoulder, double top, double bottom, triple top, triple bottom. Lakini ni lazima utumie trend line kuangalia kwamba trend line iko sawa au trend line imefanyaje, imevunjwa. Sawa? So hata ukijaribu kuangalia other pairs, ndivyo ambavyo mimi mwenyewe nafanya hivyo hivyo. Kwa mfano hata hii hapa Audi card, it's doing the same thing, kwamba soko lilikuwa lina trend kushuka chini. Sawa? Lilipofika maeneo ya hapa chini hapa, unaweza kuona kuna shoulder, kuna shoulder, kuna head. It's very clear kwamba soko limebadilisha uelekeo. Kwa maana kama ni mtu wa kuchomoka, chomoka mapema. Sawa? It's very clear kwamba big boys hawaendi chini tena. Kuna impasse ambazo zinaelekea juu, corrections zinaenda chini. Impasse ambazo zinaelekea juu, corrections zinaenda chini. Impasse ambazo zinaelekea juu, corrections zinaenda chini. Na hili ni soko la ambalo liko live kabisa. Yani is current market. Sawa? Wakati huo natengeneza hii video. Sawa? Haya, ukiangalia other pairs trend line, okay, nilikuwa sijamalizia trend line. Trend line hapa. Kuna hii trend line hapa. Soko liko na trend hivi. It's very clear. Soko liko linaenda hivi. Trend line okay. Trend line imevunjwa. Na kuna new trend ambayo imekuwa formed hii hapa. Unaelewa? So it's very clear. Ukiweka na au ukichora na hapa trend line, kuna trend nyingine ambayo imeanza kuwa formed. Kwa vitu ambavyo viko very naked, ni wewe mwenyewe tu kuzizoea chart na kuzoea kuweza kuona kwamba soko limebadilisha uelekeo. Unawezaje kujua kwamba soko halibadilisha uelekeo? Angalia hapa. Angalia this. Sawa? Ni kweli unaweza kusema kuna nini? Kuna double bottom, sio kuna triple bottom. Sawa? Lakini bado impasse zinaenda chini. So this is a normal correction. Ukiona soko limetengeneza kufunga kama hapo, unaweza kusema this is a reversal, labda kuna triple bottom. Lakini impasse ngona zimeanza kupandisha. Yaani soko lingepandisha hapa kwa impasse kama hii hapa, soko lingekuwa limebadilisha uelekeo. Lakini hapa bado impasse zinaenda chini. So unaweza kusema kwamba hii ni correction na imekuwa ikiendelea. I hope naeleweka na tuko pamoja. Sawa? So hata ukiangalia pair nyingine, mimi na mark huu soko ninapokuwa nina correct, retailer traders wanapokuwa wana hold the market. Sawa? So nasubiria kwamba hapa wataelekea wapi. Watapandisha au watashusha. Kule ambapo impasse itakapoelekea ndipo nitajua uelekeo wa soko kwa muda huo. Sawa? Na nilikuwa naona kwenye pair nyingine za GBP. Sawa, kwa mfano hapa Euro USD iko hapa, soko liko hapa. Sawa? Nasubiria kuona impasse zitaenda wapi. Sawa? Hapa bado ni retailer trader wana correct. Kama ikipandisha impasse hivi, je, ni chore ili tuelewane. Kwa sababu this is very very important. Sawa? Hapa mostly what I expected ni soko lishuke hivi, kwa sababu imetokea correction. Sawa? Lakini ikitokea soko likapanda hivi, Afrika correct hivi, Afrika pandisha tena, lika correct, lika pandisha, it's obvious kwamba soko limebadilisha uelekeo. Lakini from here,
naona ni correction ya kawaida, soko litaendelea kufanyaje? Ku drop. Sawa? I hope tunaelewana. It's the same as hizo. Mara nyingi nakuwa yani kwenye hii strategy correction is very important, kwa sababu correction ndio itatueleza kwamba big players wanaenda wapi. Okay, wana correct. Hawapo sokoni. Lakini watakapokuja ndipo watakapotuambia direction, the next direction ya soko. Na ndio maana unaona mimi na analyze sana correction, kwa sababu correction ndio zinanipa direction ya soko kwamba litaelekea wapi. Kama hivyo ambavyo unaweza ukaona kwamba pia nyingi nimejaribu kuzimark zile correction. Sawa. So kama hivyo unaweza kuona hapa. Ilikuwepo correction, lakini baada ya correction impulse imepandishia juu. So it's very clear kwamba soko litapandisha juu, kama ambavyo unaweza kuona. Lakini kama hii correction ingeendelea afu soko likashuka chini, still could be a sign kwamba soko bado linaendelea kushuka chini. So hivi ni vitu virahisi ambavyo nataka mtu kuilizoea soko, kuizoea graphs. Kwa mfano hii USD ZARI correction, lakini imeshuka chini then ikaendelea correction kubwa. Obvious nachoweza ku expect kama impulse itapandisha juu, taje soko litakuwa limebadilisha uelekeo na napandisha juu. Kama impulse ikishuka chini, itaendelea kushuka nalo chini. So I hope, najaribu kutoa mifano mingi ili watu waweze kunielewa kulingana na charts tofauti tofauti ambazo nimekuwa nimezianalyze au ninazianalyze. So kama bado utakuwa na swali au na jambo jingine la kuniuliza, unaweza kaniuliza. Kama litakopo ndani ya uwezo wangu kulijibu, nitalijibu. Kama litashindikana, nitakwambia uje kwenye mentorship, ulipie mentorship ili tuweze kuwepo karibu, ili kuweza kusoma kwa karibu. Stills bado tunaendelea na training, hatujaacha kufanya training. Kama unahitaji training, usisite kuwasiliana mimi. Kama upo mikoani, tuta organize. Watu wakifika kuanzia watu watano na kuendelea, stills naweza nikatembelea mkoa wako nikafanya training na hao watu ambao wamejiorganize nikaondoka. Lakini kwa Dar es Salaam every week tunafanya training. So kama uko Dar es Salaam au uko maeneo ya karibu na Dar es Salaam kama Zanzibar wapi ambapo unaweza kuja, stills tunaweza tukakaa tukasoma au tukarange appointment. Yaani nikisema maeneo ya karibu Dar es Salaam namaanisha mkoa mzima Dar es Salaam, si Mbagala wapi, watu ambao pwani Kibaa, si Kibaa maili moja, si wapi, all those areas tunaweza tukaarrange tukaonana kwa hizi training za kila wiki. Lakini kwa wale wa mtu wa mikoani ndo mpaka wajiorganize wafike watano na kuendelea ndo ninaweza nikapanga ratiba ya kuweza kuwafikia. So thank you so much for listening and spending your time kunisikiliza. Kama umeipenda usisite kushare na wengine nao waweze kufaidi mafunzo haya ya bure ambayo yanatolewa na channel yetu. Lakini niwatakie sikukuu njema za mwisho wa mwaka, Merry Christmas and Happy New Year. Make sure unajifunza kila siku, unazizoea chat zako, unazifanya charts au candlesticks na kuwa rafiki yako. Sawa? Changamoto mbalimbali za biashara zisikutoe sokoni. Kwa mfano changamoto za brokers, naona watu wengi wameacha kutrade, ila binafsi naona hao watu hapo serious. Yaani unaacha kufanya biashara kwa sababu ya M-Pesa, no. Sawa? Alternatives zipo, kama zipo make sure kwamba una cope with them. Hii ni biashara kama ni biashara nyingine, ina changamoto zake. Sawa? So kama una tatizo sio la kwamba unataka sio broker ambaye unaweza kudeposit na vitu kama hivyo, unataka ushauri, unaweza ukanicheck pia nikaweza kukupa ushauri. Lakini usiache kwa sababu tu sio kumekutokea na changamoto moja mbili tatu. Hizo ni changamoto za biashara, unapaswa kupambana na kumake sure kwamba una cope. Mazingira yakibadilika na wewe unabadilika. Thanks so much and have a nice time. Bye.